Basi ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Kingdom Television, naomba nikukaribishe katika programu hii. Kama kawaida, basi utakuwa nami Dr. Godwin Mnewe kukuendeshea kipindi hiki, na namshukuru sana. Atakuja kuja kuleta kitu cha tofauti, kama vile atatumiwa kuleta kitu cha tofauti. Unaona, walikuwa wanaishi kwa mateso, kwa walikuwa wanasambaa dunia nzima. Wanadamu wanaposambaa, wanakosa maelekezo ya serikali ya mbinguni, wanaishi kwa shida, wanaenda kwa kubahatisha. Wakati mwingine mvua zipo, hali ngumu, magonjwa na kuna vitu vilikuwa vinawatisha kwenye dunia hii, kwa sababu walikuwa wanasambaa kila kona. Dunia ilikuwa inatisha, vitu vinawaogofya. Sasa walivyokuwa wanazidi kujaa duniani na kuenda kila eneo, kuna mazingira yalikuwa yanawapa shida, wakati mwingine walikuwa wanakosa mvua. Sasa kwa sababu mwanadamu ameumbwa kutawala yaani kuidhibiti dunia, kwa walikuwa wanashindwa kuidhibiti dunia. Ile hali ya kutoidhibiti dunia ikawa inawapa shida, ikabidi sasa waanze kuita, yaani kutafuta nguvu ya kuwasaidia kuanza kuidhibiti dunia. Wengine walikuwa wanaenda kwenye miti, wanalia, wanasema maneno maneno. Bahati mbaya, mzee wa mbinguni hawezi kuitikia kwa staili ile, kwa sababu mpango wake ulikuwa ni kuja kurejesha ufalme kupitia mfalme Yesu, na ilianzia kwa Ibrahim kwenda kwa uzao ule. Sasa watu wengine walikuwa wanalia, mzee hawezi kuwasikia, kwa sababu alikuwa na mpango wa kuja kurejesha ufalme. Kwa wanapolia kwenye misitu, kwenye milima, kwa sababu kipindi hicho shetani ndo aliingia kwenye platform ya kuitawala dunia, maana yeye ndo alikuwa ameipindua serikali ya Adamu hapa duniani, ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Kwa hiyo akawa sasa ndio mtawala duniani, kwa ile mapepo yote akawa ameshika dunia. Kwa hiyo yale sasa ndio alikuwa anaitikia, yanawafanya kama kuwapa majibu wanadamu, lakini alikuwa ni majibu feki. Mwanadamu akifika amechoka, anataka chakula, akafika analia, au mvua inyeshi au chochote kile, akianza kulia pale, yale madude yanamtokea na kuonyesha kama vile yanataka kumsaidia, kama vile miungu, mizimu, miungu ya baba zao. Kwa pale ndio dini zikaanza, watu wakaanza kuanza dini zilianza baada ya watu kutafuta kile kilichopotea. Ndio maana neno dini ina maana ya religion, maanake ni kuwafunga watu kwenye kitu fulani. Tafsiri nyingine to search for something, yani unatafuta, kuna kitu kilipotea ndani ya Adamu, wanadamu. Vilipotea vitu viwili. Cha kwanza, walipoteza nguvu ya kuitawala, ya kuidhibiti dunia, lakini pia walipoteza pia koloni hili la dunia, wakawa sasa hawana mamlaka nayo. Kwa hivyo vitu walikuwa wanataka kutafuta kuidhibiti dunia. Wanatafutaje? Kwa wanavyozidi kwenda kwenye misitu na kutafuta, ndio na yale manguvu ya kishetani, wale mapepo yanawatokea, ndio yanawapa nguvu. Sasa wanaanza kusemeza na kusemeza nayo, ndio dini zikaanza, kwa sababu ya kutafuta kile kilichopotea. Kwa ile mizimu ikaanza kuunganika na wanadamu, kwa sababu walikuwa wanapata shida, wanatafuta ili kuidhibiti dunia. Kwa wale wakawa wanataka kuwapa nguvu kama ya kuidhibiti dunia, lakini ilikuwa ni uongo, ilikuwa ni kitu fake. Uwezo wa kuidhibiti dunia unatoka kwa serikali ya mbinguni peke yake. Kwa hiyo kwa muda mrefu watu ndio wakaanza kujitengenezea mahusiano kati yao na mapepo na shetani na miungu mbalimbali. Unaona, ndio dini zikaanza hapo. Kwa unaona, ufalme na dini tofauti. Ufalme unaanzia kwa mfalme wa mbinguni, dini zinaanzia kwa mwanadamu kuanza kutafuta kilichopotea, lakini ufalme ni serikali inakuja kurejesha kile kilichopotea, ambacho ni nguvu ya kutawala, ambayo ni kingship, pamoja na eneo la kiutawala ambayo ni kingdom, ambayo ni dunia hii ilikuja kurejeshwa. Kwa wanadamu wakaanza kusambaa dunia nzima kutafuta kile kilichopotea, ndio wakakutana na nguvu za kipepo, kwa sababu wanadamu, mashipepo walikuwa wanatawala dunia kipindi kwa Adamu alikuwa sio mtawala tena. Kwa hiyo wanawapa nguvu, wanazidi, dini zikaanza kuendesha, wanatambika mizimu, hivyo hivyo ndio dini zikaanzia hapo. Kwa hiyo hizo dini zikaendelea. Baada ya kuendelea, zikaja dini nyingi sana, na mfalme Yesu alipokuja miaka 2000 alikuja kurejesha ufalme, akaeleza habari za ufalme, ufalme, ufalme. Walipoleta ufalme, karne ya pili, Warumi wao wakaanzisha dini kinyume kabisa na ufalme ambao alianzisha mfalme, kitu ambacho ni elimu ya ufalme ambayo alileta Bwana Yesu. Karne ya kwanza wakaanzisha dini ya Ukristo, ndio ikaanza, wakaisambaza dunia nzima, inaitwa Roman Universal. Kwa hiyo waliisambaza dunia nzima, Ukristo waliusambaza dunia nzima kwa missionary wengi tu, walitumia kuisambaza dunia nzima Warumi kwa dini yao. Kwa hiyo sasa unaanza kuona kwamba ile ni dini. Sasa na wao walichofanya, wakaamua kutumia kitabu cha ufalme, kwa sababu ukiangalia hata Waisraeli kwa mfano, kabla ya kurejeshwa ufalme, kabla ufalme hujarejeshwa, ufalme hujakuja, Musa walipewa Torati, sheria za ufalme, sheria za nchi.
wao walipewa sheria ili ziwasaidie kuishi kwenye nchi watakokwenda kuitawala Kanaani kule, lakini baadaye wakaja kugeuza kuwa dini. Unaweza kuonana kwa dini ya Kiyahudi wakaanza kutumia zile sheria za mfalme wa mbinguni. Kwa hiyo mfalme wa mbinguni mpango wake ilikuwa kuleta sheria za nchi, yani katiba. Kwa watu wa dini wakaanza kuzivamia, kuzichukua ili ziwape uhalali. Na Warumi nao hivyo wakaamua kuchukua ile Biblia katiba ili wape uhalali, kwa sababu ilikuwa inakubalika na neno la Yesu ilikuwa linakubalika, wakaamua kuchukua neno lake ili kupata uhalali. Yani kuna mtu anataka ili apate kiki, apate uhalali, anatumia jina la mtu. Dini ni watu ambao wanatumia kiki ya jina la mfalme wa mbinguni. Wenyewe ni sio halisi, ila ili wakubalike lazima watumie jina la mbinguni, jina la mfalme wa mbinguni. Ndio maana lazima wataje jina la Mungu, jina la Yahweh Elohim, ili waonekane kama wana mahusiano, lakini ni uongo kabisa. Dini hazina mahusiano na mfalme wa mbinguni aliyeumba mbingu na dunia, ila wanatumia jina lake ili wapate wafuasi wengi, kwa sababu watu wanamjua huyu ndio aliyeumba mbingu na dunia. Kwa wamejiingiza ili kutafuta kiki kwenye jina hili. Na unakuta Warumi nao waliamua kutafuta kiki kupitia katiba ya ufalme ambayo ni Biblia, wakaamua kuisambaza, lakini lengo lao Warumi ilikuwa ni kuitawala dunia nzima kupitia dini, ila wakaamua kutumia hii Biblia kama sehemu ya kufanya kuutawala. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba neno la mfalme wa mbinguni lilikuwepo miaka yote kabla hata Kristo, kabla dini, lilikuwepo kabla hata dini ya Kristo. Kwa hiyo ni watu wa dini wenyewe ndio wakaamua kulichukua ili liwape uhalali. Kwa mfalme ni ufalme. Ufalme haunaga vikundi vikundi. Haunaga vikundi vya kidini vikundi. Kwa sababu mpango wa serikali ya mbinguni wenyewe uko tofauti kabisa na dunia. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia ufalme wenyewe unataka Bwana Yesu akasema enendeni ulimwenguni kote, mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Unaona? Mpango wa mzee ni watoto wake kwenda ulimwenguni. Dini kazi yake ni kuwaleta na kuwakusanya watu. Kinyume kabisa, kingdom yenyewe iko kinyume. Kila unachoona kwenye ufalme chenye kwenye dini kiko tofauti. Dini wao wanaleta watu kuwakusanya pamoja. Ufalme unasema kwamba enendeni nyinyi kuwafuateni watu. Unaweza kuona. Ufalme ili uweze kupanda juu lazima ushuke chini, uwe mnyenyekevu. Ukishuka ndio unapandishwa. Kwenye dini unatakiwa kujipandisha, unajipandisha. Kwa hiyo dini ni tofauti na ufalme. Kwa kadri kwenye ufalme unavyozidi kutoa ndio unapokea. Lakini kwenye dini wenyewe watu wanapenda kupokea, ndio maana viongozi wa dini, watu wa dini wanapenda kupewa zaidi. Hawapendi kutoa. Kwa unaona kingdom na hii ni vitu tofauti. Kwenye ufalme ili uwe na maisha lazima uyapoteze maisha, maana sasa lazima uyapoteze maisha. Ili uwe na maisha lazima uyapoteze. Kwenye dini ili uwe na maisha lazima uyapate maisha, ndio unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo swali lako ni zuri sana. Ninasema hivi, kama vitabu vitakatifu havifukamani na dini tulizonazo, kwa nini viko na vitoka? Vitabu vya nini? Neno la Yahweh Elohim liko wakati wote, neno lake linaishi milele. Watu wa dini ndio wamekurupukia ili neno. Kwanza sio la kwao, wao wamelikuta ndio wakaamua wapate kiki, wapate uhalali kwa watu kupitia ili neno. Lakini ili neno lilikuwa, kwa mfano Kristo ulianza karne ya pili, lakini neno Torati katiba ufalme ilikuwepo miaka yote. Musa anapewa zile sheria, anapewa ile sheria za serikali ya mbinguni, hakukuwa na dini yote, alipewa kama yeye kuwapa Waisraeli kama sheria za nchi waishi, sio sheria za dini. Kwa watu wa dini wenyewe ndio waliziba ili wapate uhalali. Mtu yote anaweza kutafuta uhalali kupitia kitu fulani. Kwa akiona kitu fulani kiko halali, yeye anakichukua ili kimpe uhalali. Ndio maana unaanza kuona mtu anatafuta kitambulisho ili kimpe uhalali. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anakuwa haiko halali. Kwa anaweza kutumia kitambulisho asiwe, anaweza akawa fake lakini akatumisha kitambulisho kimpe uhalali. Kwa mtu anaweza kuwa sio raia wa nchi na akatafuta kitambulisho cha NIDA ili awe halali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba watu wa dini walitafuta uhalali ili wakubalike watu kupitia ili neno, lakini hawana mahusiano, sio la kwao na haliwatambui. Ndio maana mfalme Yesu akaambia kabisa, baba alisema maneno haya kwamba siku ile wengi watasema, mbona Bwana tulifanya miujiza kwa jina lako, mbona tulitoa pepo, wanasema mimi sikuwajua, maana yake hamkuwa katika orodha ya watoto wangu ambao wako katika kitabu kile cha maisha. Kwa hiyo wengi unasikia kwenye dini na madhehebu, kwa sababu jina la Yesu linafanya kazi lenyewe ukilitumia kwa uaminifu, lakini ukiwa sio la yao fame, destination yako mwisho wako hauna mahusiano na yeye. Utatumia jina kuletea matokeo, lakini destination yako haina mahusiano na yeye. Kwa ndio maana shetani anaweza akatumia chochote kile cha mfalme wa mbinguni na akapata matokeo, kwa sababu ile ni kiumbe tu na anamwacha, lakini si hana mahusiano na baba wa mbinguni. Kwa hiyo na watu wa dini hivyo hivyo wamekurupukia hivi vitabu ili neno la mzee, kwa sababu liwape uhalali
na ukasema wangeenda wenyewe kama wenyewe, shetani angetumia dini yenyewe kwa wenyewe asingekubali. Ndio maana wengi hawataki hizo dini za kishetani moja kwa moja. Ukisikia dini ya shetani wanakimbia, ila akisikia dini ya kimungu anakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka lile jina liwape uhalali, lakini hawana mahusiano kabisa na mfalme wa mbinguni, hawana. Kwa hiyo lazima uelewe kitu kama hicho. Shetani huwa anajigeuza awe kama malaika wa nuru kabisa, na yeye ndio chanzo cha dini na madhehebu zote, hizo idea zote za dini na madhehebu ni mpango wake ili kuweza kuharibu akili za watu ili wasiweze kuingia kwenye kingdom mentality. Kwa sababu mfalme wa mbinguni amemuumba kila mtoto wake kutumikia kusudi lake binafsi, na kila mtu atakuja kutoa hesabu yake kwa kusudi lake. Kwa hiyo dini wanawakusanya watu ili kuwapotosha wasitumikie makusudi yao, watumikie makusudi ya dini. Unapowaunganisha watu, mtu anasahau cha kwake, anaamua kutumikia ile taasisi. Manake dini zimekusudia kuwa kusudi la mfalme wa mbinguni ndani ya kila mwanadamu, na watu hawa watashindwa kuja kutoa hesabu kwa sababu hatatumikia kusudi, watatumikia kazi ya dini. Lakini tunamshukuru kwamba nyakati za mwisho injili ile ya ufalme ambayo mfalme Yesu alisema kwamba injili ya ufalme itakuja kuhubiriwa, ndio inakuja kuhubiriwa sasa. Nataka nikuhakikishie ndugu mpenzi mtazamaji, ndani ya miaka 100 mpaka miaka 50 dini na madhehebu zote zitakufa duniani. Manabii wa uongo watapotea kwa sababu inakuja elimu ambayo dunia haijawahi kusikia. Elimu ambayo inamfanya mtu kuishi na serikali ya mbinguni bila kuwa na kikundi chochote cha udalali. Dini ni madalali, wanataka uingie kwao wawe kama middleman, lakini mfalme wa mbinguni anataka twende moja kwa moja kupitia mwanae Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya kuturejeshia ufalme. Ndio maana unaona pazia la hekalu lilikatika kuonyesha kwamba kuanzia leo hakuna udalali tena, kila mmoja anapaingia patakatifu kwenye kiti ili apate neema na rehema wakati wa uhitaji. Kwa hiyo hakuna haja ya dalali sasa hizi, kila mmoja ambaye ni raia wa ufalme, ni mtoto wa mfalme Elohim, amepewa neema ya kwenda moja kwa moja kwa serikali ya mbinguni kupitia mwanae mfalme Yesu Kristo ambaye alilipa gharama la kosa gharama ya kosa la uhaini. Tumerejeshwa tena ufalme duniani, kwa hiyo tunatawala duniani tena, tuna mamlaka. Ndio maana tumepewa jina lipitalo majina yote, jina ambalo likitajwa lina mamlaka dhidi ya kila kitu. Tunalo jina ambalo mfalme Yesu alitushindia, alitulejeshia ufalme, tunaitumia ile jina. Kwa hiyo hilo ndio jibu la swali lako ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo achana na mambo ya dini. Nataka nikuhakikishie ndani ya miaka 50 hii injili ya ufalme itakolea dunia nzima. Dini zote zitayumba na madhehebu yote yatayumba. Manabii wa uongo watayumba. Watu watakuwa sasa watajifunza. Elimu iliyobaki sasa ni watu kujifunza kuishi na serikali ya mbinguni bila kuwa na kikundi cha kihuni chochote cha kidini chochote. Kama vile ambavyo alivyoishi Ibrahim, hakuishi na dini yote. Kina Isaka, kina Yakobo, kina Paulo alitoka kwenye dini zao akaishi wenyewe, wakawa na siana serikali ya mbinguni kwa kupitia mfalme Yesu bila kuwa na kikundi cha udalali chochote. Na ndivyo ambavyo mpango wa mbinguni ulivyo. Kwa sababu unapokuasiana na serikali ya mbinguni bila kikundi chochote, una uwezo wa kutumikia kusudi lako na kutumikia kazi yako ambayo umewekewa na Mungu wako. Ukiwa kwenye kikundi unafumbwa macho, na mpango wa mzee ndio huo na utakuja kukamilika, kwa sababu hakuna anaweza kuzuia hili. Nakwambia ndani ya miaka 50 kwenda 100 injili ya ufalme itasambaa dunia nzima, na utaona vikundi vya kidini, dini zitayumba, madhehebu yatayumba, manabii wa uongo, kwa sababu injili ya mwisho, yani kitu cha mwisho kutokea ni injili ya ufalme. Baada ya manabii wa uongo, injili ya ufalme itakuja. Injili ya ufalme ndio itafuta manabii wote, itafuta dini na madhehebu zote, itabaki ufalme na watu watauelewa kwa upana sana. Naomba nikushukuru sana kwa kutega muda wako kunitazama na kunisikiliza. Nashukuru pia kwa kuuliza swali. Naomba tafadhali, kama una swali zaidi, majibu ya hapa. Endelea kuuliza swali lako kupitia namba ambazo zitapita hapo chini pamoja na email. Alafu na mimi nitajibu swali lako kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Naomba nikushukuru sana, usahau kusubscribe ili uendelee kupata basi taarifa punde tunapoingiza video katika channel yetu ya Kingdom Levishi na hapo YouTube. Naomba nikushukuru sana, naomba serikali ya mbinguni kubariki sana. Asante sana.